Ndiyo. Ambapo kumekuwepo na taarifa ya mchezaji Israel Patrick Mwenda ambaye wote tunafahamu amesajiliwa na Singida Black Stars. Lakini mimi nina kagoba pale na muona Israel Patrick Mwenda anafanya mazoezi kwenye michanga fulani hivi pamejificha peke yake tu. Leo ni siku ya tatu namuona, nikasema namna gani huyu kijana amekuaje anafanya mazoezi peke yake na timu iko huko. Lakini taarifa kumfuata umuulize. Na sikutaka kumfuata, lakini taarifa zipo kwamba kuna vitu vilikuwa vijamalizwa na taarifa za hapa na pale, ikabidi tubishe hodi kwa Kasano ambaye ni CEO wa Singida Black Stars kutaka kujua taarifa za mchezaji huyo. Hapana, hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote? Hakuna shida yoyote. Mbona anafanya mazoezi binafsi na yuko na timu? Aliomba, ana mambo anaendelea kuya soti ya familia, kwa akimaliza atajie na wenzake. Lakini ilikuwa linatajwa kwamba mlikuwa mjakamilisha miongoni mwa yale mliokubaliana. Sasa hilo sizani, hilo umelitoa wapi? Hilo linasemwa miongoni mwa yale ambayo yanatajwa. Linasemwa wapi? Kwenye mitandao ya kijamii. Basi ni la wao la mitandao, kama sio la kwake wala sio la kwetu, basi ni la kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mchezaji ni wa kwenu na nyinyi mmempa ruhusa? Ya, ndio taarifa ambayo ninayo. Kwa muda gani? Hapana, akisema sasa kwa muda gani anaweza technical bench wakajua, lakini mimi taarifa nilionayo aliomba malizane kwanza na mambo binafsi ya familia alafu atajie na wenzake. Lakini na wakati namaliza usajili wake timu ilikuwa Kagera, imeikuwa Mbeya, imetoka pale imeenda Kagera. Kwa hiyo hizo safari ndio aliomba kwanza apumzike. Kwa hiyo sasa hivi nategemea muda wote atarudi kujenga nje. Hapana, nimekuambia sababu ya yeye kutocheza ni kwamba wakati tumemaliza usajili wake timu ilikuwa ishaenda kambini Mbeya kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tumetoka Mbeya tukaenda moja kwa moja tukaja Dar, tukakaa siku mbili alafu tukaenda Bukoba. Kwa hiyo kwenye hiyo ratiba yeye ndiye akomba asiwepo. Lakini baada hizo mechi mbili tuna siku karibia wiki mbili tatu. Okay. Kwa hiyo atajiunga baada hapo ndio mwalimu mtukumbuke kwamba akupo kwenye pre-season. Kwa vivote vila singeza kucheza kwenye hizo mechi mbili. Mambo mazuri, kumbe Israel Patrick Mwenda aliomba ruhusa kidogo, ana matatizo ya kifamilia. Basi ana kazi ya kufanya atakaporudi kwenye timu akuwa kwenye pre-season na bado hapa kuja kupambana tena na ishu. Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa bana. Sababu msimu umeanza, unajua mwalimu anahitaji full squad. Huyu kijana hatujamuona kwenye pre-season. Andi leo bado anafanya mazoezi. Mwalimu naye ni mchangani. Then which is which? Which is which? Bwana. Wao weke wazi bwana, kama kuna mzigo hatujamalizana naye, mpaka tumalizane naye ndo kijana atajoin, iwe wazi. Na kijana sasa kariera yake namna gani? Alikimbia huku, mambo yake huku napo bado hajasimama. Kutoka huku nako kunahitaji kuwa na mtazamo mkubwa kulikweli, kutoka timu moja kwenda timu nyingine, hasa hizi timu kubwa. Nadhani bado sijamuona Israel Mwenda wa KMC. Yule Israel ambaye alikuwa anashindania namba moja na Kevin Kijili ambaye yuko Simba. Sababu pale ilikuwa ni mtifuano kulikweli. Baada ya Kevin Kijili kupata injury ya muda mrefu, ndo pale tuliona Israel Mwenda na penetrate kwenye kikosi, akawavutia Simba wakamsajili. Simba pale amekwenda kukutana na Mr. Consistency. Yaani ukimtaja Shomari Kapombe unataka kufanya kazi kweli kuweza kumuondoa. Kapombe alipata injury za hapa na pale, Israel tukamwona anaingizwa kikosini. Kuna baadhi ya mechi alizingua, kwa mfano mechi kama na KMC ile ya 2-2. Kashfa zilikuwa ni nyingi, maneno ni mengi kwamba huyu kijana he's not good enough kucheza Simba. Baadaye akapata muda akacheza mechi na Nyasa Big Bullets, nakumbuka ile away. Simba wanafanya vizuri, Kajoke kwenye huo mchezo hakuonekana kwa sababu Israel Mwenda alifanya vizuri sana. Lakini si aina ya mchezaji ambaye ameonekana kwamba anahitaji kwenda next level, yani kwamba kuwa katika kikosi cha kwanza week in week out. Kwa maana ya kumkalisha Shomari Kapombe, yani ameonekana ni aina ya mchezaji ambaye yuko tayari kuwa wa pili pale Simba. Sasa ni ngumu sana kwa age yake, anahitaji kucheza mara kwa mara, anahitaji kuwa ni regular starter kila wiki apate nafasi. Nadhani ndo maana ameopti kujoin Singida, lakini ndo kama hivyo, alitakiwa kuwa na maandalizi mazuri ili aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Tukirudi hapa mida ya kizaji na kimataifa, dakika zimekatika.
Sasa linahitajika bao la ushindi. Mpira tunaosisi. Tangulia mbele wewe. Tukuchapie pasi ya mwisho kwenye Joga Bonito. Beautiful game. Kwa mshika uliwaita na mkaitika wana crown, dao limekuwa duble duble, yani double double. Mana saivi, milioni 100 inatoka kwa mwezi. Huku milioni 1 ikitoka kwenye kila kipindi, milioni 5 kwa siku, milioni 25 kwa wiki. Ni waombe sekunde 3 za ukimya za kuheshimu kibunda chenye hazi ya nyota 10. Umecheza. Chukua simu yako sasa. Ingia kwenye huduma za kipesa za mtandao wako. Weka namba ya kampuni ambayo ni 551. 551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko. Kiasi ni buku tu. Alafu kaa chonjo, mzigo uingie kwa wakati. Asante kwa kushiriki mshiko. Kwa mpigo zaidi. Dakika zimekatika. Sasa linahitajika bao la ushindi. Mpira tunaosisi. Tangulia mbele wewe. Tukuchapie pasi ya mwisho kwenye Joga Bonito. Beautiful game. Kabla ya pasi ya mwisho hapa, sasa ni muda wa kuvuna pesa usiku, lakini tutakukumbusha saa 4:45 tutatoa pesa hapa. Mimi pamoja na Sara hapa na wenzangu kwa mpigo zaidi. Ndio. Hans, inabidi sasa wale ambao wanaweka vitu, mimi mwenyewe hapa naangaika na vitu hapa. Pengine baadaye. Leo namna gadi hapa Hans. Vitu kwa kwenda mbele au sio? Baadaye. Vitu kwa kwenda mbele na kusikiliza ndugu yangu hapa. Potea. Uniokoe hapa. Kuna namna hapa, kuna timu ilikuwa inaitwa Spartak. Shaliaribia kila kitu. Spartak nani? Spartak Praha. Spartak Moscow. Moscow. Hey, wamepigwa goli moja. Hiyo ligi ya Urusi, hiyo rafiki yangu. Namna gani hii timu? Tuende sasa kazi usiku. Bana, katika mida ya uwekezaji tunaanzia saa 4:30 pale La Liga. Kuna mechi kati ya Rayo Vallecano ambao wanakipiga na FC Barcelona. Hawa ni FC Blaugrana. Wamekuwa na form nzuri sana. Mechi zao mbili za kwanza zote wameshinda. Sasa sisi mida uwekezaji tunakuambia hii mechi itakuwa na GG, kwa maana ya Rayo Vallecano watapata bao, lakini pia Barcelona nao watapata bao. Ina odds ya 1.86. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa, kwa sababu hiyo mechi inaanza dakika 13 zijazo. Ndiyo. Lakini kuna mechi ya saa 6 usiku, na hii ni ligi ya Paraguay, Segunda Division. Kuna mechi kati ya Guairana FC wanakipiga na Pastirero FC. Bana, katika huu mchezo sina kuambia Guairana FC, kwa maana ya timu ya nyumbani, ni favorite kuibuka na ushindi ndani ya dakika 90. Ina odds ya 1.61. Naona And then mechi nyingine ambayo tuko nayo ni ligi ya kule Canada. Umeona Kuna mechi kati ya Toronto FC, wao wanakipiga na Fog Hamilton. Umeona Fog Hamilton wako ugenini, wanawafuata Toronto FC. Toronto wamekuwa na form nzuri sana sana sana, wanashinda sana. Hii mechi tunakuambia itakuwa na GG Philiplasi. Kwa maana ya GG ina odds ya 1.95. Umeona Ndiyo. Lakini Philiplasi ina odds ya 1.78. 1.78. Kwa hiyo ukiweka hizo mechi zako una odds kama 14 hivi. Sawa. Basi utakuwa umepata kitu hapa. Kabla kimataifa, Mr. Riz Classic wa Magomeni anatupata vilivyo, ameniandikia Instagram yangu pale tena kwa mpigo zaidi. Ekron Junior Masilu anatusikiliza kwa uzuri. Biagara Biagara anatupata tokea maeneo ya Mwananyamala. Mambo ni bahu wa bahu wa tena kumpigo kipindi namba moja. Sante King Ziva, sante. Na wapata vilivo kabisa bila chenga. Joshua Turuka kutoka Gairo anatufatilia vema kutoka Mjengoni hapa. Anasema Raj Morris, tuko pamoja zaidi. Safe Emmet tena kumpigo na inaleta raha zaidi. Mrembo anawaka, sauti zipo juu hadi kwenye Panton huko Kigamboni. Tena kumpigo zaidi. Juma Mchumile, the boy kutoka Makangara, Lindi, Tanzania. Kakango, unawaji na wangu kabisa. Tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Tena tuko pamoja kwa mpigo na inaleta raha zaidi. Msalimie my brother from another mother, Jeff Lea. Jamaa ananikuna sana kwenye kuchambua. Sante. Na Maina Mudi, tuko pamoja kwa kuniandikia pale katika ukurasa wangu wa Instagram. Na hivi sasa tunaanza kimataifa, na tukianzia Kenya pale ambapo majirani wameita kikosi cha timu ya taifa. Na jambo kubwa
Duke Abuya ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Harambee Stars. Mwenzetu Edith Warucho kutoka pale Kenya ametusogezea taarifa hii. Kocha Ngini Firat ametaja kikosi cha wachezaji 28. Kikubwa ni kwamba ameweza tu kujumuisha wachezaji 13 ndio wanacheza ligi ya huku nchini Kenya, lakini 15 ni wachezaji ambao wanatoka kwenye nchi mbalimbali nje ya Kenya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba amekuwa na trust sana na wachezaji wa nje zaidi ya Kenya. Lakini kumbuka ni coach ambaye ameanzisha kikosi chake kipya. Kwa hiyo ana ule mfumo wa kutafuta kikosi chake yeye mwenyewe. Hata hivyo pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kicheza kwa muda mrefu. Tuna wachezaji kama Michael Olunga ambaye anachezea kule Oman, ndiye amekuwa mfungaji bora kwenye timu ya taifa hivi sasa na bado ndio nahota. Pia tunaye John Ayunga, kuna Benson Omala na tuna wachezaji wengine kama Victor Omune. Na pia Muguna utamkumbuka akichezea Zambia ametajwa. Pia kumekuwa na mchezaji Anthony Akumu, huyo ni mchezaji ambaye amekuwa kwa mrefu pamoja na Richard Odada ambaye pia anachezea nje. Na lakini pia Duke Abuya ambaye anachezea Yanga pia amejumuishwa kwenye kikosi pamoja na Eric Johanna. Ni kikosi kimechanganisha wachezaji wenye uzoefu pamoja na wachezaji ambao ni chipukizi. Kwa hiyo ni kama anajaribu kuunda kikosi chake kipya. Na kumbuka mechi tutakuwa tukicheza na Zimbabwe na tutakuwa ugenini, manake Kenya bado viwanja zinafanywa ukarabati. Tutakuwa tukichezea kule Uganda na baada hapo pia tutakuwa tukicheza mechi yetu ya pili. Kwa hiyo tutaanza na hiyo mechi ya Zimbabwe. Na Edith, baada ya kutaja kikosi pengine nini hisia za Wakenya wenyewe juu ya kikosi hiko? Labda kuna mchezaji ambaye ameachwa watu walitarajia hawemo katika kikosi hiko? Kwa sasa hivi hakujakuwa na malalamiko sana kama ambapo imekuwa hapo awali, kutokana na kwamba ukiangalia mechi za Harambee Stars ambazo imecheza pengine kama mechi tano zake ambayo imekuwa ikicheza international matches, utaona kwamba hatujapoteza. Kwa hiyo kuna matumaini na wananchi wa Kenya wengi wana imani na kocha, japo mara ya kwanza wakati ameingia kikosini wengi tulikuwa hatuna imani na, lakini hivi sasa baada ya kucheza mechi kadhaa na timu kubwa kama ya Russia za kimichezo ya mechi za kirafiki, waliweza kucheza Qatar, ni mechi ambazo walishinda Russia wakitoka sare. Na ukiangalia pia mechi ambazo zilikuwa za World Cup qualifiers, pia tumeweza kupoteza mechi mbili, tukapata draw mbili na tukapata win moja. Kwa hivyo ukiangalia na ukikumbuka kwamba Kenya tulikuwa tumebaniwa na FIFA, pia tu kuwa na ile yale maandalizi mazuri, tunaweza tukasema kocha kwamba anajaribu. Kikosi kimewafurahisha kwa sababu wachezaji wengi pale ni wamepewa nafasi, japo wengi pengine wanaona kama hajawapa nafasi sana wachezaji wanaocheza ligi ya Kenya. Lakini hata hivyo pengine amekuwa akiangalia experience. Kikubwa ni kama wale wachezaji wakati watapokuwa wakicheza wataweza kuelewana, maana wengi hawajakuwa wakicheza pamoja. Ukiangalia wanacheza nchi mbalimbali. Asante sana Edith Ochoa Warucho kutokea hapo na taarifa nzuri zaidi. Na sasa tunapaa kuelekea kule Ulaya. Sara, Yes, tunaanzia kwa klabu ya Arsenal ambao leo wamekamilisha dili la kiungo wa klabu ya Real Sociedad na raia wa timu ya taifa ya raia wa taifa la Hispania na mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania Mikel Merino. Kitu gani ambacho anacho cha tofauti ambacho atakiongeza kwenye eneo la kiungo la kikosi cha Mikel Arteta? Yeah, Mikel ni miongoni mwa wachezaji wazuri wenye quality. Ukitaja midfield ya Real Sociedad msimu uliopita, utamtaja Merino, utamtaja Zubimendi. Nadhani walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kwenye midfield. Ni aina ya kiungo ambayo tunasema ni advanced DAT, ni namba 8 ambayo inawaza zaidi kushambulia. And then tunasema ni left sided advanced DAT, yani ndio utakuwa umeitendea haki namba yake na majukumu yake uwanjani. Sasa ukitazama kikosi cha Arsenal, unaona tangu ameondoka Grant Xhaka, Arsenal wamekuwa na hiyo demand ya kupata huyo kiungo. Wamekwenda sokoni, wamemchukua Vieira ambaye walimtoa FC Porto kuja kucheza hiyo position, and then ni kama mchezaji ambaye ameshindwa kuclick kabisa, na tumesikia taarifa kwamba anarejea FC Porto. Amerejea by the way FC Porto kwa mkopo, umeona. Sasa
Ateta imefika hatua sasa anamtumia Declan Rice kwenye ile position kwa sababu ukiwa na Thomas Partey unamwacha kama sita. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.